mbio hizo za upande wa wanawake. Tukirejea humu nchini ni kwamba serikali ya kaunti ya Nairobi imefanya mabadiliko kwenye bodi ya usimamizi wa hospitali ya Mama Lucy saa chache baada ya video ya mwanamke mmoja mjamzito kuonekana akitapatapa kwenye hospitali hiyo. Mageuzi haya yakijiri huku hisia mseto zikiendelea kuhusiana na tukio hilo ambapo mama huyo baadaye alimpoteza mwanawe kabla ya kujifungua. Hospitali ya Mama Lucy kwa mara nyingine imejipata katika upande kinzani na Wakenya. Baada ya kanda ya video kusambaa mitandaoni, ikionyesha mwanamke mjamzito akitapatapa sakafuni kwa uchungu wa uzazi. Kanda hiyo, ikionyesha jinsi mwanamume mmoja alijizatiti kuvunja kufuli kwenye lango moja hospitalini humo. Isa Munialo sasa amepasua mbarika kuhusu huduma waliopata katika hospitali hiyo alipofika hapa Jumapili mchana baada ya mkewe kulalamikia uchungu tumboni na mgongoni. Venye tulifika hospitali kifuli likataa kufunguka pale kwa kuingia maternity. Soja akasema ile kifuli imekwama. Ile tatizo ilikuwa kubwa kwangu, si kifuli kukwama. Ningependa mhudumu mwenye alikuwa na mhudumia juu alikuwa na daktari angekuwa na yeye mambo yangu ingekuwa sawa, lakini venye ilienda yote ni sawa. Kulingana na ripoti iliyochapishwa na waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi Anasasia Nyalita, mama huyo tayari alikuwa amempoteza mwanawe tumboni, huku picha zikionyesha kuwa mtoto huyo alikuwa amefariki siku mbili au tatu kabla ya mama huyo kufika hospitalini. Yote nimeachia Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, mama huyo hatimaye alipokea matibabu saa moja na nusu siku Jumapili na mtoto huyo kutolewa tumboni. Na walipoingia ndani alichukuliwa kwa haraka sana na akahudumiwa na mtoto akatoka kama hayuko. Na kuanzia pale huduma zingine hospitali ikatupatia na ikatupatia in a very good way. Daktari wachangamuke kidogo, wafanye kazi yao venye. Mimi kileta mgonjwa hospitali sifai kukua mimi mwenyewe ndio na mbeba. Kama ni madaktari wako wadogo tuongezewe madaktari wengine. Kwenye waraka wa kaunti ya Nairobi, mabadiliko yamefanywa ambapo sasa Dorcas Kemunto ndiye mwenyekiti mpya wa bodi ya hospitali ya Mama Lucy, huku daktari Bernard Gituma akiteuliwa kuwa katibu wa bodi hiyo pamoja na watu wengine sita akiwemo Christopher Githenji, Susan Kamau na Frida Ndwati. Wakati huo huo, daktari Emma Mutio ambaye alikuwa msimamizi wa hospitali hiyo alihamishwa hadi hospitali ya Pumwani, huku daktari Bernard Gituma akichukua nafasi yake kama msimamizi wa hospitali ya Mama Lucy. Aidha, waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi alibaini kuwa mchakato wa kutafuta afisa mtendaji wa hospitali hiyo inaendelea vyema. Laura Otieno, Runinga ya Citizen. Na polisi huko Nakuru.